Tunajifunza Kifilipino. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Lalagyan ng pagkain. Chombo cha kuhifadhia chakula. Baunan. Sanduku la chakula cha mchana. Supot ng pagkain. Mfuko wa chakula. Supot sa freezer. Mfuko wa freezer. Plastic na pambalot. Plastiki ya kufunika chakula. Pambalot na aluminyo. Karatasi ya alumini. Paminggalan. Store. Kabinet sa kusina. Kabati la jikoni. Drawer sa kusina. Drawer ya jikoni. Estante sa kusina. Rafu ya jikoni. Lagayan ng pampalasa. Rafu ya viungo. Clip ng supot. Klipu ya mfuko. Sabon panghugas ng pinggan. Sabuni ya vyombo. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Makinang panghugas ng pinggan. Mashine ya kuosha vyombo. Espongha panghugas. Sponji ya vyombo. Sipilyong panghugas ng pinggan. Brashi ya vyombo. Sipilyong pangkuskus. Brashi ya kusugua. Pangkuskus. Pedi ya kusugua. Patungan ng pinggan. Rafu ya kukausha vyombo. Lababo sa kusina. Sinki la jikoni. Salaan ng lababo. Kichujio cha sinki. Tuwalyang papel. Taulo ya karatasi. Basahang panlinis. Kitambaa cha kusafisha. Wipes na panlinis. Vifuta vya kusafisha. Spray na panlinis. Dawa ya kusafisha. Bolt ng spray. Chupa ya kupulizia. Guantes na goma. Glavu za mpira. Basurahan. Pipa la taka. Supot ng basura. Mfuko wa taka. Basurahang pang-recycle. Pipa la kuchakata.
Lalagyan ng compost. Pipa la mboji. Walis. Ufagio. Pandakot. Koleo la taka. Basahan sa sahig. Kitambaa cha sakafu. Salaan ng lababo. Basahan sa sahig. Baunan. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.